Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika supu tamu sana na rahisi sana kutengeneza ya kuku wa kienyeji. Hii supu is just one among the best. Asanteni kwa click kwenye video hii. Naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua basics on how to make this soup. Naomba msisahau kulike, comment na kushare na wapendwa wenu ili video yetu zidi kusambaa zaidi. Kama mnavyoona hapo, huyu kuku kwanza yeye mwenyewe tu ukimshika anatoka mifupa, kila kitu, nyama zinaachia na mifupa, ni mlaini sana. Naombeni muangalie mwanzo mpaka mwisho ili muweze kupata tips and tricks. Na pia kuku huyu au supu hii nilianza kuichemsha kwenye pressure cooker. Kwa hiyo hii ni tip ya kwanza kwa wale wenye pressure cooker, hii itawasaidia. Lakini kama huna pressure cooker, don't worry. Pia unaweza ukaichemsha au ukatengeneza hii kuku yako kwa kutumia labda jiko lako la gesi, jiko la umeme au jiko lako la mkaa. So stay tuned lovies. Naomba pia msisahau kuangalia video zangu nyingine za huko chini ambazo nina recipes tofauti na naamini mtajifunza kitu kimoja au viwili. Pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa, na msisahau kunifollow Instagram Miss Masao. So let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni machache sana na ni huyo kuku wangu tayari hapo ameshakatakata wote, nimemuosha vizuri kabisa pamoja na limao ili nimtoe uchafu wote. Nitamimina katika sufuria yangu hiyo hapo pressure cooker, then nitaweka vitunguu vyangu vilivyokatwa kama hapo nilivyofanya. Alafu nitaweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo na tangawizi kijiko kimoja kidogo pamoja na chumvi kijiko kimoja kidogo. Then nitaweka limao kipande nusu. Kwa nitaweka limao nusu tu kwa kuanza. Alafu baada hapo sasa nitaweka maji lita 2 kwa sababu huyu kuku alikuwa ni mkubwa, na pia supu. Tunataka supu, that's the main goal. Hatutaki tu kula kuku. Tunataka supu tupate stock ambayo iko very rich and very flavorful. Baada ya hapo nikamweka sasa kwenye pressure cooker yangu na nikafanya settings za chicken, ambayo settings zangu zilikuwa za 15 minutes long, dakika 15, lakini nilipika mara 2 ambayo ni dakika 30. Kwa hiyo kama unaweza kufanya tu setting straight ahead ya dakika 30 itakuwa ni vizuri zaidi. Ili kuku wetu aweze kuwa ameiva vizuri kabisa na aweze kuwa mlaini. Kwa main goal hapo upate supu tamu lakini pia kuku awe mlaini. Wakati kuku wangu sasa anaiva, tutaanza kuchukua sufuria yetu pembeni, tutaweka mafuta yetu kidogo, alafu tutaweka vitunguu, tutavikaanga. Then wakati vitunguu vinaanza kuiva, vikianza kuwa vya brown, tutaweka karoti yetu. Na hii carrot lazima uwe umekwangua kwa kutumia ile grater, na ukwangue kwa ile sehemu ambayo ni inatoka vikaroti vyembamba. Usikwangue vikaroti vinene au usije ukakatakata, no. Please hakikisha karoti yako unaikwangua. Tunataka hii carrot iive tu kwa urahisi kwa muda kama wa dakika 3-4. Tukianza kuona inabadilika rangi kidogo, tutazima jiko letu, alafu tuendelee na step inayofuata. Kama mnavyoona hapo, karoti yangu sasa imeshabadilika rangi. Nitachukua hii carrot, nitaweka katika blender, alafu nitaweka maji kidogo tu ili niweze kuisaga. Nataka nipate rojo. Kwa hiyo nitaichukua yote kama ilivyo, nitaweka katika blender, then nitaenda kuisaga. Alafu hiyo sufuria hapo sitaiosha kwa sababu hiyo ndio sufuria ambayo nitatumia kurudishia supu yangu hapo au kupikia supu yangu. Kwa hiyo nitawekea maji kidogo ili isije ikaungulia. Baada ya nusu saa sasa nitarudishia supu yangu yote katika sufuria yangu. Nimeanza kumimina mchuzi, which is just wrong. Naombeni kama unaweza anza kuweka kuku, chota kuku wako then uje kumimina mchuzi mwishoni, maana ukianza kumimina mchuzi uje kuweka kuku utarukiwa na maji, yanaweza kukuunguza au supu inaweza kukuunguza. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona hapo, nitarudishia kuku wangu wote, then sasa tutaendelea na step inayofuata. Baada ya hapo sasa tutachukua ile carrot yetu ambayo tulikuwa tumeiblend, tutamiminia katika supu yetu. Sasa hii ni tip ambayo most people hawajui. Hii ndio tip ambayo is the most crucial tip ya kutengeneza supu. Ukitaka supu yako iwe na ile rangi ya njano, alafu na pia supu yako iwe very flavorful, lazima ufanye hii tip. Hakikisha unakaanga carrot zako pembeni, na pia wakati ukaanga usiziweke mafuta mengi kwa sababu kama kuku mwenyewe au nyama kama nyewe itakuwa ina mafuta ya kutosha. Kwa hiyo mafuta unayoona hapo yote ni kwa yametoka katika kuku. Kwa ukishaweka, hakikisha unaongezea maji kwenye blender, unamiminia mchuzi wote. Then sasa unakoroga vizuri. Kama mnavyoona, the color is amazing, yani it's just so beautiful. Na apart kwa yenyewe kuwa tu ni nzuri kwa kuiangalia, ina muonekano mzuri, pia flavor zipo nyingi sana na ni tamu sana. Kwa tutaongezea chumvi tu kidogo,
ambayo ilikuwa imepelea, then tutaacha ichemke. Na baada ya dakika kadhaa kama mnavyoona hapo, supu yangu tayari iko tayari kwa kunywewa. Supu hii ni tamu sana, naombeni mjaribu kupika supu kwa design hii. Mtaniambia hapo kwenye comment section below mmeipendaje ama mmeionaje hii supu. Na trust me, ukiwapikia familia yako hii supu kwa kutumia hii recipe, utaona feedback kutoka katika familia yako au watu ambao umewapikia. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba muangalie hapo ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kupika au kutengeneza supu yako. Wapendwa, msisahau kulike, kucomment na kushare, inasaidia sana kuboost channel yangu. Na pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa, na kuonyesha kengele pembeni ili uweze kuwa notified muda wote ambao nitakuwa nikipost, which is Sundays and Tuesdays. Asante kwa click kwenye video hii. See you next time lovies. Bye bye.